wakati mimi naona wewe kwa Instagram, moyo yangu ilijawa na furaha sana. Nikasema lazima Mungu aliwekea mimi wewe. That's why leo nimeamua kutreat wewe hapa Nea Saloon. Unaona unapenda meta tu yani. Kama malaika. Kabisa. Na chua tu ya kwamba ni mwanzo wa safari hii, si hiyo peke yake. Hata saa hii nimeletea wewe gift. It's a surprise. Nataka kwanza upunge macho. It is a iPhone. You can open your eyes. Yes. Nimeletea wewe gift moja amazing. Nikasema you take cool pictures. Asante. Ukienda Ugo road trip. Na maybe hapo people that passed nesenda Tiana kidogo tukule Paris, to Paris kidogo. Na mambo ni mazuri inakuja. Sasa nitawaacha driver yangu kutrop wewe hapo Roysambu. Na hautakaa huko sana for long. Nitahamisha wewe ni kuweka maybe Freedom Heights huko Langata. Ukuje suburbs kidogo, suburbs. Alafu nitakuja kuonanga wewe mara moja moja. Sasa ukifika nitaniambia mimi. Sawa, sawa. Utapata M-Pesa mbele. Sawa. Haya.